kura inakuja. Na mnajua tarehe 9 kura inakuja. Kwa hivyo tujipange vile MC wetu amesema bwana Masini hapa nakubaliana na yeye. Wakati huu sisi watu wa Vihiga atukubali kukaa kwa opposition kwa upinzani. Tumekaa kwa upinzani miaka 10 na ndio tuko na matatizo mingi. Wale ambao wamekuwa kwa serikali, serikali inatoa tu pesa wanafanywa. 85% ya pesa ya serikali iko kwa Nairobi. Na kama huko huko ndani ya serikali kuna hiyo pesa utapata. Tunapata hii 15 peke yake. So sisi tumesema wakati huu lazima tuingie kwa serikali. Na vile amesema farasi ni ngapi? Farasi ni 2 peke yake. Farasi ya Azimio la Umoja na farasi ya UDA. Na niko na furaha hata mtu ya UDA moja hapa sasa ameingia kwa farasi ya Azimio. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wenu, kama gavana nyinyi mlijakuwa, mimi nimekuwa kwa ODM tangu niingie kwa siasa. Hakuna mahali ingine meenda. Mimi sio mtu wa kutapatapa hapa na kuenda pale. Mimi niko na msimamo moja. Nimekuwa kwa ODM miaka 20. Hii yote nimekuwa MP na sasa niko governor. Kwa hivyo mimi tuko kwa Azimio la Umoja. Na wakati huu mkiangalia, hata mkiangalia vile tunakaa, tunaelekea kuingia kwa ile nyumba kubwa. So kama watu wangu, mimi namwambia tushikane pamoja, tuende mahali ya uongozi iko, mahali ushindi iko. Usipigie mtu kura kwa vile hii ni mtu yangu tutaanguka naye. No, msianguke na mtu. Sisi tunataka kushinda na mtu, pana kuanguka na mtu. So mimi namwambia watu wangu wa Mzunguti na watu wa Vihiga kwa jumla, to support Azimio la Umoja ambayo italeta watu wetu pamoja. Hata nduku yetu Musalia Mudavadi ni kijana wetu, tunapenda yeye. Si mnapenda Musalia? Yeah. Si mnapenda yeye? Yeah. Hata mimi napenda yeye. Ni kijana yetu na ni kiongozi wetu na tunampenda. Lakini lazima tuwe werevu. Tukiona mrengo wa maji naenda pande hii na wewe unataka kuenda pande hii nyingine, si utawachwa? So sisi nataka yeye akuje pande hii. Pale sisi naona mwelekeo ndio watu wanaenda. Akuje. Kama amengoja miaka 10, si anaweza ngoja miaka 5? Bana nualinde. Pia nataka kumuomba ndugu yangu, rafiki yangu, kijana wa Moses Mudavadi, kijana tunayependa. Tunataka kumwambia aje kwa Azimio la Umoja, twende mbele kama wa Kenya. Mupende musipende, farasi ni wawili. Kwa hivyo kuje twende. Mwisho. Nataka kuambia kina mama ambao wamesimama kura, na niwaombe kura, siendi mahali hapa ni nyumbani. Niwaambie ya kwamba mupende musipende, sisi tutapata viti. Kina mama hoe! Kwa mama ambao wamesimama muwapatie kura. Huyu Bagada mpatie kura. Osozi mpatie kura. Na nikiwa Kakamega mimi ni wenu. Asanteni.